Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ama leo tutatoa mafunzo namna gani unaweza ukainusuru nyumba yako kwa idhni ya Allah na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya mauzauza, dhidi ya uchawi, dhidi ya majini mabaya. Imeondoshwa ile fahamu asishughulikie vitu vya maana. Tena nazungumza hivi, kuna mtoto unaweza ukamcontrol hataki lile jambo na akawambishi tayari akawa analia kweli kweli mpaka unajua kwa nini nimemwambia akaenda kufanya jambo baya akaenda kuchukua maamuzi mabaya malaki Unaweza ukawa na nyumba yako uliojenga mwenyewe lakini usiwe na furaha katika nyumba yako hiyo. Ukawa unaona mauzauza. Kashakuwa kidogo ana mashakili katika hilo toka baina ya hilo na usikimbie nyumba yako. Kwa sababu popote utakapokwenda, hata chumbani kwako unaweza ukaona mauzauza ukakimbia tena. Kinachotakiwa fanya mambo yafuatayo ili kuweza kuikinga nyumba yako. Tachukua maji na kuyasomea sura ifuatayo. Nyoosha kidole chako cha shahada katika bakuli la maji na utaanza kusoma sura ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fatiha aya ya kwanza mpaka aya ya saba, yani suratul Fatiha yote. Suratul Baqara aya ya kwanza mpaka aya ya tano. Suratul Baqara aya ya 163 mpaka 164. Suratul Baqara aya ya 255 mpaka aya ya 257. Suratul Baqara aya ya 284 mpaka aya ya 286. Suratul Al-A'raf aya ya 54 mpaka aya ya 56. Surati Al-Isra aya ya 110 mpaka aya ya 111. Surati Safati aya kwanza mpaka aya ya 11. Surati Ar-Rahman aya 33 mpaka aya 35. Surati Al-Hashri aya ya 21 mpaka aya ya 24. Na Surati Al-Jinn aya 3 mpaka aya ya 4. Ukishamaliza kuyasomea utamwaga katika pembe za nyumba. Unapomwaga maji katika vipembe vya nyumba, kwa sababu hawa majini huwa na wao wanajenga nyumba katika nyumba yako unayokaa. Na huwa wanatumwa kutokana na nia. Mwingine anatumwa kwa ajili ya kuweza kukuua, mwingine kukutia dhiki, mwingine kukutia maradhi. Sasa majini huwa wanapenda kujenga nyumba katika vipembe vya nyumba yako. Hata wachawi wakiingia katika nyumba yako hupenda kutumia vipembe vya nyumba. Hata uchawi ukitaka kutiwa nyumbani kwako, basi huwa unaweka katika vipembe vya nyumba au chini au nje kwa chini kufukiwa. Sasa unapomwaga ikiwa kuna shaitani, basi huwa anaugua na kuondoka katika nyumba yako. Hata kama kuna uchawi, basi unabatilika katika nyumba yako. Kila katika pembe ya nyumba utamwaga hayo maji, isipokuwa chooni ndio haitakiwi kumwagiwa hayo maji. Na unapomwaga maji katika pembe za nyumba, huku ukitamka neno la hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, nyumba yako itabaki kuwa na furaha na amani, na utakuwa na furaha katika maisha yako.